بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، والصلاة والسلام على رسول الله أسرى وعلى آله وأصحابه، أما بعد، صلاة والسلام على حبيب الله أسرى به وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، ترسيت لما كبوة يكسرانا معراج tuelekeze kwamba kwa nini tuite darasa hii makubwa. Ni mwongozo kama ilivyowahi kutanguliwa kuzungumzwa. Ukisoma ile aya tu ya subhana alladhi asra bi'abdihi, utaona makubwa yaliyokuwemo katika safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyowahi kuzungumzwa, kuunga mkono neno hilo subhana ndio tangazo. Tangazo la kwamba yanayozungumzwa kuhusiana hii safari yenyewe ni kubwa. Ukisoma katika khawatir imania ya al-allama Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi, anatuambia kwamba kalimatu subhana, kalimatu subhana jaati liyushira anna ma ba'daha amrun kharijun an nitaqi qudarati al-bashari. Kama ilivyowahi kuzungumzwa, kutangulia kuzungumzwa, ndivyo alivyozungumza Sheikh Muhammad Mutawali Sha'rawi, kwamba tamko hilo la subhana laishiria kwamba habari inayokuja baada yake ni habari ambayo ni kharijo an nitaqi al-bashari, iko nje ya zone, uwanda wa uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo hili moja la shawishi kuita safari hii makubwa ya Isra na Mi'raj. Kwa maana hiyo, kama ilivyozungumzwa, hiyo ni masdar samai, subhan, sabaha yusabbihu tasbihan au subhan. Kama ni hivyo, wasomi wanajua kwamba ni mansubu ala mafuuliyati lmutlaq. Na kwa nini iwe hivyo, inatusaidia nini sasa hii kuwa ni mafuulu lmutlaq? Yafahamika kwamba hapo itakuwa ni taukidi, msisitizo kwamba Mwenyezi Mungu anasisitiza kwamba yeye ni munazzahu an nuqsan. Lakini sio hilo tu, anasisitiza pia safari yenyewe Isra na Mi'raj ni safari ambayo ni munazzahun muqaddasun mukabbarun mubajjar, ni safari ambayo ina sifa zote za utakatifu na sifa zote za ukamilifu na ukubwa, ambapo ndani yake utaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa ile neno subhana, basi pia twapata jambo lingine, kwamba huyo pia aliyepelekwa neno subhana lamtangaza kwamba ni munazzahun an shariki fi mahasini fa jawharul husni fihi ghairu munkati, ni mwenye kutakaswa na mshirika katika mazuri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Johari na uzuri wake si lenye kugawanyika. Hii subhana inatutuma huko, lakini pia subhana hii, subhana ukiona, ukiitazama vizuri, inaungana na neno asra bi'abdihi. Yaungana wapi? Pale kwenye asra bi'abdihi. Kwa sababu kwa nini iwe amempeleka mja wake, amempeleka mja wake, maana hapo kuna tamkini, tamkini ni kuwezeshwa,
kwenye mazungumzo. Lakini nani huyu mkawi mwenye kuwezesha? Ni yule ambaye anaipatisha ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Sasa hii tamkini, uwezeshwaji huu, mimi na wewe unatufundisha nini? Mtume kupelekwa, kupelekwa safari ya juu ni kuonyesha kwamba huwezi kufika daraja za juu mpaka kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo twasoma kwamba tujitahidini tupate taufiki ya Mungu, na taufiki sio kama inavyozungumzwa. Taufiki inapiganiwa kupatwa. Taufiki haingojelewi. Na taufiki yapiganiwa tupata wapi? Kwa wale wenye kusoma vitabu. Nadhani umeshasoma Minhajul Abidin. Katika Minhajul Abidin Imam Ghazali anatufundisha namna kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Akasema maneno mafupi tu kwamba shu'umudhunubi yurithu lahirimana wa yu'qibu lkhizilana. Shombo lile au ubaya wa madhambi unapelekea mtu kukosa, kunyimwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio kunyimwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini pia anafatishiwa na kukosa nusura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapopata katika neno astarad abd, kule kupelekwa ni taufiki yake Mwenyezi Mungu. Lakini hii taufiki pia yaonyesha ni kwa sababu ya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa kwa neno abdihi, yaonyesha taufiki hiyo. Hawezi akapata ile yule ambaye atafikia daraja ya kuwa ni abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Na nini maana ya abdu? Abdu ni rajulu mutadhalli, lakini aqsu atadhallul, lakini ni rajulu shakiru aqsu shukuri, lakini pia ni rajulu nakadhiru aqsu khudu'i wa khushu'i, mtu ambaye mwenye kujidhalilisha sana mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika kujidhalilisha. Na mwenye kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika kujinyenyekeza. Pia sio hivyo tu, ni mtu ambaye mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukono wa kumshukuru, huyo ndo anaitwa abdullah. Sasa subhana, twaliunganisha vipi na abdullah? Subhana alladhi asra bi abdihi, utaona kwamba pale ni kwamba tamkin au taufiki ya Mwenyezi Mungu atakoipata ni yule ambaye ni abdullah, aliyejituma mpaka kafikia aqsa ghayati al-izlal, mwisho wa kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika safari hii tunasoma kwamba kiramu al-fi'l tukaddaru bi kiram al-fa'il, ile thamani ya kitendo hupimwa kwa thamani ya mtendaji. Utukufu wa kitendo hupimwa kwa utukufu ule mtendaji. Asra ba'ati ni kwamba safari ni tukufu mno na yenye thamani kubwa mno. Tukirudi katika neno kwamba asra ba'ade, kwa twasoma nini? Kumtuma mja wako, ni kwamba hapo ni tauhid, kwamba ibada hakika Mwenyezi Mungu ni tauhid. Maana subhana yaonyesha tauhid, na abdu ni mutamassiku bi tauhidillah, yule ambaye ameshikamana na kumwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa ikaanza subhana na kuja kwamba bi abdi asra bi abdi, kuonyesha pia haya maqamu mahmud, maqamu ya juu kabisa. Hawezi akafikia mtu kama tulivyosema, ila mtu ambaye anajishusha. Ukitaka kupanda lazima ujishushe. Ndivyo tunavyoelezwa. Mtume anatuambia man tawadha rafa'ahu
anayejishusha Mwenyezi Mungu anampandisha. Waman takabbara au waman tajabbara wada'ahu Allah, na yule mwenye kujikweza Mwenyezi Mungu anamshusha. Sasa imetumika neno afu kutufundisha hilo. Haikuwa subhana alladhi asra bi rasulihi au subhana alladhi asra bi nabiyihi wala subhana alladhi asra biman wa man, lakini ikawa subhana alladhi asra bi 'abdihi. Kwa nini? Mtume wakati anapelekwa tayari ni rasul, tayari ni nabiyullah, tayari ni habibullah, lakini haikudhifishwa kwenye Mwenyezi Mungu, hakujidhifisha kwenye kwa mtume, hakudhifishwa hapo kwa kutumia neno rasul. Ni 'abdu, yani mtu mnyonge mwenye kujidhalilisha, mwenye kujivunjavunja kwa Allah subhana. Hapa katika jambo tunalisoma, ukisoma katika Baharul Muhit au kirejea tafsiri ya Hadaiq Ar-Rawih wa Ar-Rayhan, anasema lamma wasala Muhammadun ila darajati al-aliyah wal maratib ar-rafi'a fil mi'raj. Mwenyezi Mungu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika daraja za juu katika Mi'raj, kupandishwa mbinguni, aliulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliulizwa kwamba bima sharrafaka Allah subhanahu, kwa kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amekusharifisha? Akasema ya Rabbi nisbati ilaika bil ubudiyyah, kunasbisha mimi kwako kwa jina la abdu, kunasibisha kwa jina la nani? Abdu, sio rasul. Kuonyesha kwamba jina la rasul halikutumika katika safari hii, asra bi rasuli, katika aya hiyo, wala nabii wala abdu, kwa sababu safari kubwa ikahitajika lazima kutumike lililokuwa kubwa, kutambulika kulikokuwa kubwa kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukirejea jano al-bayan ya katika tafsiri ya jano al-bayan, utaona kwamba hili neno abdu ni limekusanya maqamu yote, ni jamu al-maqam. Kuna majid, kuna jamu maqamu al-firqana maqamu al-jam'. Sasa imekusanya kila kitu neno abdu, ndio maana limetumika hapo. Lakini kwa sisi kinacho inatusaidia ku sababu safari yenyewe ni ya juu, huko tunalisoma ni kwamba ukitaka maqamu ya juu hakikisha kwamba unajishusha. Ndio pale Ibn Athaa Allah Sakandar akasema ifan wujudaka fi ardhi al-qubur, yani pendelea sana kudumu, kuzika uwepo wako katika ardhi ya kujishusha. Fama labata mimma lam tufalati munataji, kile ambacho kimeota miongoni mwa vile ambavyo hakivijazikwa vizuri kwa kawaida, basi manufaa yake hayatimiki. Lakini kwa nini pia neno abdu? Ni ili kuondosha tawahum, subhana alladhi asra bi'abdihi, kuondosha nini? Tuhuma na mashaka. Safari hii ni kubwa, na huko nyuma kabla ya safari hii kuna ambaye alipandishwa mbinguni, Nabii Isa alayhi salam, baadhi katika watu wake wakamfananisha na Mungu kwa sababu yeye kurufaishwa na mtume, anarufaishwa kona zuona, natuambia imetumika neno abdu badala ya rasuli ili watu wasome. Kinachosomeka hapo ni kama hili neno abdu asra bi abdihi linatuambia da'a ma da'atuhu nasara fi nabiyihi wahkum ma shita madahan fihi wahtakib wansubu ila dhatihi ma shita min sharafi wansubu ila qadarihi ma shita min idami fa inna fadla rasulillah
ليس له حد فيعرب عنه ناطق به. Kwa ukupi ni kwamba idaatu inatutuma tuache madai yale aliyoyaona Mtume Muhammad, makamu aliyofika katika safari ile, isije katupelekea sisi kuwa na madai kama madai waliodai manaswara kwa mtume wao, kwamba yeye naye ni Mungu, naye ana uungu, ana sifa za kimungu. Hapana, ndio maana ikatumika pia neno hapo abdu katika faida. Na tukienda tukidandia moja moja katika subhana alladhi asra bi'abdihi, ukitazama neno lailan, usiku, kwa nini iwe usiku isiwe mchana? Tunaweza tukapata jawabu kwamba tunakuna masomo yanayosomeka mengi hapo. Moja ni kwamba fi laili ma'an tamassaki billayali, kwa ajili ya kupata yaliyokuwa juu, shikamana sana na usiku. Usiku usije ukauacha ukapita bure bure. Na usiku wenyewe umekuja kwa nakara, kwa somi tankir. Nakara ina maana kama sita hivi, lakini moja ni nawaiya min anwa'i al-mukhassas. Kuja lailan ni kwamba huo usiku wenyewe ni special, lakini pia inakuja kwa ta'zim. Usiku wenyewe ni mtukufu sana, mkubwa, lakini pia inakuja kwa takfiri, ni sehemu ndogo tu katika usiku, lakini usiku wenyewe ni mukhassas, ni maalum, Mwenyezi Mungu kuchagua, lakini ni muazzam pia usiku huo. Twasoma nini hapo? Qul laila illa qalila nisfahu au inqusu minhu qalila, kwamba simama usiku sehemu ndogo katika usiku, jitahidi sana kusimama. Lakini pia hii laila kwa nakara inatujibia swali kwamba katika kisa hiki kuna ambao wanaonukuu Bibi Aisha kwamba sijawahi mimi kumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika usiku mmoja. Baadhi ya majibu ni kwamba wakati huo Aisha alikuwa hajaolewa, baadhi tusema baadhi, lakini hata kama angekuwa ameolewa, Qur'ani yenyewe imesema ni lailan, ni sehemu ndogo katika usiku. Yawezekana alikwenda na akarudi, yeye bado kalala, alipoamka akamka naye ndivyo sivyo? Kwa ile laila inakupeleka pia katika kujibu mambo mengi. Lakini pia twasoma safari ya kupanda mbinguni minal masjid al-haram, haraka haraka kwa sababu bado darasa inaendelea, kutoka masjid al-haram ila masjid al-aqsa. Hapa twasoma nini? Kutoka msikiti masjid al-haram mpaka masjid al-aqsa, shekhe somo lingine tunalisoma kwenye aya hiyo hiyo kwamba min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Moja katu faida moja wapo katupa shekhe kwamba safari yenyewe min al-masjid ila al-masjid, kwa sababu masjid ni markazu tarbia, ni kituo cha malezi. Lakini si hivyo tu, nyongeza yake ni kwamba pia hapo kuna swali. Masjid al-Haram kwa vyovyote ndio msikiti mtukufu kuliko yote duniani, na unaofuatia ni Masjid an-Nabawi, pamoja na kwamba kuna khilafu, na unaofuatia kwa utukufu ni huwa alioenda Baitul Muqaddas. Kwa nini atoke safari pale? Kwa nini asipandie pale?
akapanda miguuni pale pale kwenye Al-Kaaba pale pale akapanda. Swali la kwanza ambalo tutalijibu inshallah, na kwa nini siwe safari yake ni mara moja tu, kwa sababu Mungu akamchukua akapandisha, ana uwezo kila kitu. Lakini swali lingine labda kila kuzingatiwa katika safari hii min al-Masjid al-Haram kutoka Makka mpaka Palestina, kila kuzingatiwa ni ile spidi au kila kuzingatiwa jambo gani, spidi iliyotumika? Naomba iwe haya maswali matatu iwe ndio tumalize darasa hapo inshallah. Kwa nini apelekwe Baitul Muqaddas? Moja jawabu alijibu Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas sahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni ndugu yake mtume, mdogo wake mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye alipoulizwa swali hili alijibu kwamba Waarabu kwa wakati ule walikuwa na mazoea kutoka Makka mpaka kule Baitul Muqaddas, ni safari wamezoea sana, na Mtume Muhammad hajawahi kusafiri hata mara moja safari ya kwenda Baitul Muqaddas. Sasa yeye mtume kuwahadithia kila ambacho kilichokuwepo pale, kuwapa habari za mahala ambapo hajawahi kufika, kila kuuliza maswali anajibu anajibu anajibu, ni ili kuwapa wepesi, hata ikiwaambia habari za samawia za mbinguni iwe ni rahisi kuwa kukubali. Kwa hiyo hakukurupuka. Kwa hiyo safari hii, kwa jawabu hili, inatusomesha kwamba Waislamu tuwe na tabia kwamba ashiru nasa biqadri ukudihi, kwamba uamiliane na watu, utangamane nao, uishi nao kwa viwango vya akili zao. Lakini pia tahadathu nasa biqadri ukudihi, zungumza na watu kwa kiwango cha akili zao. Kwa hapa ni masuala ya kisaikolojia, kwamba ilikuwa hivyo kwa jibu la Abdullah bin Abbas, ni jibu lilopeleka kwenye saikolojia ya mtu, kwamba usimpeleke mtu kwenye mambo makubwa mara moja, uchukue kidogo kidogo kulingana na akili yake. Ndiyo jambo tunalisoma. Lakini kwa zama zetu pia tukuna swali, kwa nini asingepanda lile eneo la pale pale apandie pale Al-Kaaba pale apandishwe yule Al-Kaaba na kundio moja kwa moja? Jawabu lipo kwenye linuriyahu min ayatina, jawabu lake ndio liko hapo, ili kuonyeshe katika aya zetu mambo ambayo si ya kawaida kwa mwanadamu. Sasa hapa linuriyahu kwa vipi? Ni kwa sababu yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa aonyeshe hayapo, milango yake ya mbingu haiko upande ule wa Maka, ipo katika Baitul Muqaddas. Unajua mbingu ina milango, mbingu ina milango chungu nzima. Hata ukiwa muumini wa sawasawa, kuna mlango wako maalum. Kusoma katika musnadi wa Abu Ya'la al-Musuli, anasema Abu Ya'la al-Musuli alipotafsiri aya ya 29 surati Dukhan, fama bakat alayhim as-samaa'u wal ardh wa ma kanu mudharrin, kwamba haikuwalilia wao mbingu. Maana yake nini? Haikuwalilia wao mbingu na ardhi. Ya anasema ma min mu'min, hakuna mu'mini yoyote, illa walahu baban, isipokuwa na milango miwili katika mbingu. Babu yasa'adu minhu amaluhu, mlango wa kwanza ni ule ambaye inapanda amali yake njema, na mlango wa pili babu yanzilu minhu rizquhu, mlango ambaye inaushuka riziki yake. Fa idha mata la abdul mu'min, pindi anapokufa mja muumini, baka ya alayhi, kwa
kwamba mbingu na ardhi zinamlilia, fadhalika kauluhu ta'ala, na hilo ndio neno lake Mwenyezi Mungu, fama bakati alayhi samaa'u wal ardhu, kwamba haiwalilii watu wabaya mbingu wala ardhi. Hii ilikuwa nataka kuonyesha tu kwamba mbingu ina milango ya aina tungu uzima, katika kujibu kwa nini siwe pale Baitul Muqaddas. Lakini pia kuna mlango wa roho za waumini. Mbingu ina milango maalum kwamba ukitolewa roho, kama wewe ni muumini, kuna mlango maalum wa hizo roho kupita. Wewe rejea Qur'ani sura 7:40, innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samaa, wale ambao wamekadhibisha aya zetu na wakazifanyia kibri hawafunguliwi milango ya mbinguni. Kuonyesha kwamba kuna milango ya aina mbalimbali. Sasa jawabu, eneo la Al-Kaaba ni eneo, twende kwenye mlango mtukufu kabisa kuliko yote, ambao huo mlango haujawahi kufunguliwa tangu dunia imeumbwa, isipokuwa wakati mtume alipotaka kupanda. Ni huo mlango aliotakiwa mtume kupanda, na huo mlango uko Baitul Muqaddas. Lile eneo aliopandia kwenda mbinguni ndio huo mlango wenye sharaf, ndio mlango mtukufu zaidi. Nafahamu kwamba mtume ndio ashraful khalqillah ala al-itlaq, ndio mbora wa viumbe wote. Kwa hiyo mlango ambao ni munasaba na sharafu yake mtume uko Baitul Muqaddas. Wow. Kwa lazima peleko kwenye mlango ambao ni laiku mbihi, munasaba mbihi, kwamba ambao mlango ambao ni munasabu mbihi unaona sibiana na yeye kwa sharafu yake. Haya tuyapata wapi? Anipe na Abbas qal bainama Jibril qa'idun 'inda an-nabi kisamia naqiba, wakati Jibril alikuwa amekaa na mtume akasikia ukelele mifoke juu yake, farafa arasahu faqala hadha babu min as-samaa futiha al-yawm lam tuftahu qatrun illa al-yawm. Jibril akanyanyua kichwa akasema huo ni mlango, ikelele usikia ni mlango wa mbinguni umefunguliwa leo, haujawahi kufunguliwa hata kidogo isipokuwa leo, na umefunguliwa kwa sababu ya nini? Bisharafi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya sharafi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazala minhu malakun, akashuka malaika mmoja. Huyo malaika anashuka kwa ajili ya nini? Kumsalimia mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala hadha malakun nazala lil ardi lam yanzil qattu illa al yawm, huyu ni malaika ambaye kashuka leo, hajashuka hata kidogo isipokuwa leo. Sasa pale Al-Kaaba, Al-Kaaba ni musama tamama li baiti al-'izz alladhi wa qiblatu al-samaa'i al-ula. Al-Kaaba pale usawa na Al-Kaaba pale ni sehemu ambayo iko sambamba na nyumba ya Mwenyezi Mungu katika mbingu ya kwanza inaitwa Baitul 'Izz, na ile nyumba pia mfanywa tawafu anasema. Lakini pia ni sambamba na kila mbingu ina nyumba yake ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa Al-Kaaba ni Baitullah. Sasa zile nyumba ziko sambamba hivi, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka mbingu ya saba ni Baitul Ma'mur, ni hidha na Baitul Ma'mur. Lakini ile ile Al-Kaaba ni hidha na Al-Marhuwa, sehemu ya mbingu inaitwa Marhuwa, ambao ni kituo cha ruasai malaika, wakuu wote wa malaika mbingu saba wana kituo chao kinaitwa Marhuwa, ukipita mbingu saba huko. Lakini ni hidha na Kursiyu, ni hidha na kadha na kadha mpaka unafika sasa maeneo ambayo alikuwa akitakiwa kutembelea Mtume Muhammad, kuyafika kwa haraka na bila vikwazo, kule ambapo angekutana na malaika katika kila mbingu, sio eneo la Al-Kaaba, ni eneo la Baitul Muqaddas. Hapo unasoma nini? Unasoma kwamba usiwe na haraka ya kuwa mkubwa,
mambo yaende kwa process kidogo kidogo, sababu huyu ni mtukufu wa daraja, lakini angalia kapelekwa hatua kwa hatua, na lazima maisha yapate kanuni. Maisha yapate kanuni, ufuate kanuni za maisha utaishi vizuri. Lakini pale pia sababu nyingine inayotolewa, rejea hadai kwa roho wa Rehan, kwamba lile eneo pale la Baitul Muqaddas ndio eneo lilokuwa karibu zaidi na mbingu kuliko eneo lingine lolote duniani. Kwa hiyo kupanda pale ilikuwa ni kwa sababu pia ule ukaribu, japo hata kuwa na umbali usingekuwa, lakini ni pia ni kuonyesha kwamba sisi Waislamu kuna jambo tunasomeshwa hapo, usitake mambo magumu magumu. Hii ni bwana nyepesi, sio lazima ufanye jirani zako juu ya mbungu, naweza ukafanya sehemu nyingine yote. Dini ni kitu sipi, umefahamu? Lakini katika hili kuonyeshwa Mwenyezi Mungu kumwonyesha, tunashangaa tumezoea sana mada za sayansi, lakini mbona hapa tugusi hata ladha ya sayansi kidogo? Sayansi haipo kabisa hapa wana kwenye Isra na Miraj, kwa sababu huyu haendi angani, anakwenda mbinguni tena. Kuna anga na kuna mbingu kwa bwana. Angani ndo anakwenda kina anso, ni juu tu hapo, hata ukijitahidi unakwenda, lakini mbinguni, kwenye mbingu ni mbali kabisa, huwezi, haiwezekani. Kwa sababu kwa baina kulli samai wa ila allati taliha masiratu 500 aam, baina kila mbingu na ile ambayo inafuatia ni mwendo wa miaka 500. Fanya mwendo wa miaka 500 hii kabu al-ahbar yamepima akasema ni chochote kile ambacho kina kasi kuliko vitu vyote duniani. Kasi yake ya mwisho iwe miaka 500, ndio ni baina samai wa ila allati taliha, baina ya mbingu na ile ambayo inafuatia. Sasa chenye spidi kuliko yote katika dunia ni mwangaza. Kwa sekunde moja mwangaza unakwenda kilomita zaidi ya 300,000, 300,000 kama na 30 kwa sekunde hii. Sasa spidi hiyo uende kwa muda wa miaka 500, ndio unafika katika mbingu ya kwanza, yuko ambaye ataendelea kuishi duniani katika mbinguni. Kwa hiyo utaona utukufu na ukubwa wa safari ya Mtume. Ndio maana sayansi hapa hatugusi kabisa mambo ya sosta ya barofe na kadhalika, hemisfea, tuna kitu gani hatugusi, kwa sababu hayana makam katika safari ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hakuhitaji chombo cha namna hiyo, alikuwa anahitaji Isra kupelekwa na mukawinul makawinati, lakini pia mukawinul makununati, yule mwenye kupatisha vile ambavyo vyenye kuwepo na mwenye kupatisha vilivyojificha, ni alamu la ghaibi ile. Kwa hiyo ni safari kubwa sana hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho tunaweza tukatatizika na baadhi ya aya. Linuriahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika aya zetu. Katika surati Najm Mwenyezi Mungu asema laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra, na apa hakika aliona aya za Mola wake zilizokuwa kubwa, yaani mambo makubwa sana ya kimungu aliona. Wewe unaweza ukatatizika na aya 6 sura 75, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardhi, vile vile tulimuonyesha Ibrahim malakuti, ni mambo pia makubwa ya mbingu na ardhi. Sasa hapo unaweza kuona kama kuna tanaku kati ya Ibrahim na Mtume Muhammad. Huyu kaona ayati rabbihi al-kubra, huyu kaona malakuti samawati wal ardhi kwa pamoja. Nani hapa kaona zaidi mambo makubwa zaidi? Ndio ni Mtume Muhammad. Ndio maana hizi ala hizi ni vizuri sana kusomwa, sababu hii laqad ra'a imekuja kwa pili imamu,
في لماذا دلت تحقق رؤية آيات الله الكبرى إن أونيسيا كتبتي كمتومة كون آيات من يزموه زلزقوا كبرى لكن ولقد نوري إبراهيم حقا في المضارع في المضارع يدل على الاستمرار تجدد ليه جامل لنبندلها لكن في لماذا يونيسيا جامل لكاملكا Fili mudhari ni jambo linaloendelea. Kinachoendelea huyo alikuwa anaendelea kuonyeshwa hajamaliza kuona. Lakini huyu raha la kadraa na afa hakika ameona. Aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa lakini pili kuona kwa mtume Muhammad. Kumesifiwa ukasema la kadraa min ayati rabbih al kubra ameona aya za Sasa hapa Mwenyezi Mungu amesifu na katika hizo aya kubwa ni pamoja na malakuti saba watu wa ardhi. Yale pia aliyoyaona Ibrahim yapo katika ayati Rabbihi al-Kubra na zaidi ya yale. Ile kusifiwa tu kwa kubwa ni kuonyesha uwezi ukafananisha kuonyeshwa Ibrahim na alichokiona Mtume Muhammad. Utata mwingine unaweza ukaja wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas Qur'an hatukufanya ndoto ambayo uliona isipokuwa tumeifanya sisi ambayo tumekuonyesha illa tulifanya ni fitna kwa watu. Sasa huoni hapa watu wanasema kwamba mtume alikwenda kwa ndoto ndoto iko aya? Hapana. Na ni kweli kuna arruyatul manamia na arruyatul basaria. Kuna kuona kindoto na kuna kuona kwa jicho ila kawaida. Hapa wamaja anna ru'yan nati arainaka illa fitnatan linnas. Atufanya ile ndoto uliyoiona ila tulikuonyesha sikuwa ni fitna kwa watu. Hapa ukisoma ni ada ya Waarabu katika lugha ya Kiarabu hata si Kiswahili. Jambo kubwa lililozidi akili huwa tuna kawaida kuita ndoto. Kwa hiyo ilitungwa ada ya Waarabu. Lakini soma pia katika Khawatir al-Imaniya utaona lamma kana ta'jibatu min al-ajaib swarati ka'anna ru'ya manamiya. Farru'ya mahallu al-ahdath al-ajiba. Muda kuwa ilikuwa jambo hili la Isra na Miraji jambo kubwa sana ni kama kuona kwake kama vile alikuwa anaota. Ndio maana mtu pia ukiona hata wewe jambo la kushangaza naota au naona. Lile jambo la kushangaza hivi naota ukondotoni au naona basi Qur'ani imefunga ada ya namna hiyo. Lakini kuna wale wanaosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa labda kwa roho lakini tuambiwa kwamba alipanda burafu. Sasa roho ilipandishwa burafu? Roho ilipandishwa burafu haiwezekani kwamba kusudiwa na haja ya roho kupandishwa burafu. Lakini pia ule mjadala kama ilivyozungumzwa mjadala ile fitna inayozungumzwa hapa ni kwamba watu walimkataa wengi wao isipokuwa tu Abu Bakari alikubali na baadhi ya sahaba. Lakini wewe inawezekana vipi mtu aende usiku mmoja mpaka Baitul Muqaddas tena aseme tapanda mbinguni? Haiwezekani, ingia chini, ghairu maqul. Ni kweli ni ghairu maqul, lakini usingejadiliwa kama ni ndoto kama alivyosema Sheikh kwamba mtu akiota ndoto hata ya ajabu kiasi gani kwamba bwana mimi nimeota nimekuwa rais, hakuna mtu atakwambia wewe muongo. Inawezekana? Haiko hiyo. Lakini yeye alikutana, nimeona mimi nimefika, ilikuwa ni ndoto wala asindikulika naye. Sababu Abu Jahal alitoka spidi ambayo inaambiwa hakuna siku Abu Lahab alikwenda spidi kama siku hiyo katika Abu Jahal. Abu Jahal ndio bila kujulikana kitakaje. Maana kama mtu wa mahoka, lakini ni kwamba alikwenda spidi ya ajabu ajaye kuonekana spidi hiyo
siku aliposema mtume kwamba nimekwenda Baitul Muqaddas na nikapandishwa nikapanda mbinguni na nimerudi katika siku moja, ndio siku alikwenda kasi kuliko siku zote. Akakusanya watu msikitini akawaambia, Muhammad anasema uongo, lakini huwa leo hakuna namna yake. Hii yote ni kuonyesha kwamba ni fitna, sio ni jambo ambalo ligeuka kuwa fitna, kuonyesha kwamba hili jambo ni wapi. Hata hivyo, bila hojahoja hizi za kiakili, ukisoma katika tafsiri Fathul Qadiri ya Shaukani, nikasema wengi katika watu wa hadithi wamethibitisha kwamba aljasadan wa ruhan, ruhan wa jasada, amekwenda na kiwiliwili mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukubwa safari hii. Mwisho kabisa unaweza ukastajabishwa na jambo la Asafu ibn Barqiya, wengine wakimwita Asifu bin Barqiya, yule bwana ambapo alimfurahisha sana na Nabii Sulaiman alayhi salam pale alipoita baraza la mawaziri kwa ajili ya kutaka kufanya mapinduzi ya kisiasa kumpindua Balkis. Akiuliza, ayyukum ya'tini bi'arqiha qabla an ya'tuni muslimin, nani anaweza kuletea ile ikulu ya Balkis? Faqala alladhi 'indahu 'ilmun min al-kitab, akasema yule ambaye ana ilmu, ana atika kabla an tartata ilayka tarfuka, mimi nitakuletea kabla jicho lako halijapepeka. Falamma ra'ahu taqirran 'indahu, alipoona kwamba ametulizana ile arshi imetulizana mbele yake imeshaletwa, alisemaje? Hadha min fadli rabbi a'ashkuru am akfur, hii ni katika fadhila ya Mola wangu ni shukuru au ni kufuru? Sasa hii ni spidi, hapa ni masuala ya spidi. Yule buraku tunaambiwa kwamba yantahi kufua ila yantahi tarfuha, kwamba kwato yake inaishilizia pale ambapo napoishia upewa jicho lake. Huyu kaleta arshi ya Balkis biirtidadi albasar, kwa mpepeso wa jicho. Haya ni mambo ya spidi yote, haya spidi kali sana. Lakini yawezekana dunia tunaoishi ukatengenezwa vyombo ambavyo vina spidi kali mpaka ukaona kwamba suala la Isra na Miraj, ile Isra kama vile imekosa maana. Sasa tukauliza kwamba je, jambo linalozingatiwa ni ile spidi au ni kitu gani katika Isra na Miraj? Sio spidi bali jambo linalozingatiwa ni safari yenyewe, aina ya safari yenyewe. Ni safari malakuti, ni safari ya kimalakuti ambayo mwanadamu yoyote hawezi kukabiliana nayo. Lakini somo sambamba na hilo, mtume alipanda juu ya mnyama, yule mnyama ni zaidi ya punda, lakini ni chini ya nini? Nyumbu kwa ukubwa, yuko namna hiyo, zaidi ya punda kwa urefu, lakini chini ya nyumbu namna hiyo, ndio buraka. Hii sasa yatufundisha hiyo, lakini ni mnyama wa thamani kubwa sana. Hii inatusomesha kwamba moja, kumiliki vyombo vya usafiri si jambo la ajabu kwa mtu wa heri, maana safari tukufu hii imefanywa na usafiri wa ghali sana. Allah, buraku ni mnuma wa shindani kama nikuwepo tu. Allah, lakini pia tuwaonyeshwa kwamba inna Allah la yanduru ila suwarikum walakin yanduru ma fi kulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu hatazami hamo mbile ya nje ya sura zenu, anatazama nyoyo. Kinachozingatiwa ni usafi wa nyoyo, bila kuzingatiwa una usafiri wa aina gani. Lakini kuonyesha kwamba mbona safari hii imewekwa na kipando, kuonyesha kipando nacho ni jambo muhimu.
kuwa na kipando wala sahanasa, jambo muhimu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alionyeshwa mambo mengi sana kila mbingu, kwa sababu darasa itakuwa inaendelea na muda umekwenda sana. Nadhani tukomelee hapo, niliona tudokodokoe kwa namna hiyo kiasi hivyo. Na Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie min alladhina yastamiuna alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.